Na mwanahabari wetu Hassan Mogambi atufahamishe tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC inazindua utafiti kuhusiana na viwango vya ufisadi nchini, na mkutano huo unahudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo mkuu wa sheria, magavana na wakuu wa mashirika. Hassan Mogambi yuko huko atufahamishe mengi zaidi. Hassan, mkutano ushakamilika ama bado mkutano unaendelea, na ni yapi ambayo yanajadiliwa kwa kina? Asante sana Nibro. Ndio mkutano wenyewe uko katika hali ya kuanza anza hivi. Tumeona kwamba wako baadhi ya wanafunzi kutoka shule ya Moi Girls hapa jijini Nairobi ambao walikuwa wanaendeleza swala zima la kuwatumbuiza tu wale wageni ambao tayari wamefika hapa. Makamishna wote wa EACC wako hapa kuzindua utafiti huo, na ni utafiti ambao tayari nimeweza kutupa macho na nikaona kwamba uliweza kuwa wenye kuhusisha counties zote 47 humu nchini, na watu 5977 wameweza kuhojiwa katika kipindi hicho cha tarehe 18 Septemba mwaka 2017 hadi tarehe 18 Septemba mwaka wa 2018 ambao ni mwaka huu. Na imeonyesha kwamba viwango vya ufisadi katika sekta mbalimbali vinaendelea kutofautiana. Kuna sekta ambazo viwango vya ufisadi vimeongezeka, na kuna sekta ambazo viwango hivyo vimeweza kuwa zenye kushuka chini. Na katika kile ambacho tumeweza kuona tu kabla ya ripoti hii kuwa yenye kuzinduliwa ni kwamba walioona ufisadi ukifanyika katika county mbalimbali na vilevile katika taasisi mbalimbali za serikali wameweza kuongezeka, kumekuwa na ama wameweza kushuka hadi asilimia 38.9 kutoka asilimia 42 mwaka uliopita. Na vilevile kabisa waliotoa hongo, idadi ya waliotoa hongo imekuwa yenye kuongezeka katika taasisi mbalimbali za serikali sawia na kaunti mbalimbali kote nchini. Viwango vya wale watu ambao walitoa hongo vimefika asilimia 62 ikilinganishwa na asilimia 46 mwaka uliopita. Kwa hiyo baadhi ya mambo ambavyo tutakuwa tunaangazia hii leo vilevile kabisa ni pamoja na taasisi mbalimbali za serikali. Ni taasisi ipi inayoongoza katika swala zima la ufisadi? Kumbuka mwaka katika utafiti wa mwaka uliopita idara ya mahakama ilitajwa kwamba idara fisadi zaidi kifuatwa na idara ya polisi, na vilevile kabisa miongoni mwa idara ambazo ziliweza kuwa zenye kulaumiwa sana na swala zima la ufisadi ilikuwa pia vilevile bunge la kitaifa na bunge la seneti. Kwa hiyo tunasubiri tuone taasisi hizo zimejikwamua vipi ama zimeendelea vipi kuambatana na swala zima la viwango vya ufisadi vilivyoko katika taasisi zenyewe. Na vilevile kabisa watakuwa ni wenye kutoa idara mbalimbali, na vilevile kabisa viongozi mbalimbali ambao umetajwa na wananchi waliofanyiwa utafiti huu. Kwa hiyo ni siku ambayo itakamilika kwa mbwembwe za aina yake, ikizingatiwa kwamba tutakuwa tunajua ni nani hasa mfisadi zaidi humu nchini miongoni mwa viongozi, na vilevile kabisa tutakuwa tunajua ni kaunti gani iliyo na viwango vya juu sana vya ufisadi na ni kaunti gani iliyo na viwango vya chini sana vya ufisadi. Kumbuka kwamba mwaka uliopita kaunti za Turkana na vilevile kabisa Nairobi ziliweza kutajwa kama kaunti fisadi zaidi humu nchini. Sasa tunasubiri tu tuone mwaka huu ni kaunti gani ambazo zitakuwa zenye kutajwa kuwa fisadi zaidi, na vilevile kabisa idara ya ama tume ya kupambana na ufisadi EACC haikuachwa nyuma katika utafiti uliofanyika mwaka uliopita, kwani kuna baadhi ya wananchi ambao waliohojiwa walisema kwamba pia tume ya EACC ina ufisadi wa kivyake. Je, mambo yatakuwa vipi mwaka huu? Tunasubiri tuone kadri ripoti hiyo itakapokuwa inazinduliwa muda mfupi kutoka sasa. Ni mbona Hassan Mogambi, asante sana Hassan, akiripoti kutoka jumba la mikutano la KICC kuhusiana na mkutano tu ambapo wadau wanajadili na vilevile kutarajiwa kutoa utafiti kuhusiana na hali ya ufisadi hapa nchini. Nampisha mwenzangu Mashirima Kapombe aweze kutupa mengine mengi.